ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa unifikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya kipindi cha utumishi wake akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu 2021 mpaka sasa 2025. Kuniamini kunipa nafasi ya kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuniamini kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Nina shukrani zangu nyingi za dhati sana kwake kwa nafasi hii ambayo amenipatia. Sikutegemea kwamba leo itakuwa ni siku yangu ya kutoa hotuba ya kuaga, lakini kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Ninamshukuru kwa sababu aliniamini katikati ya watu wengi ambao walikuwa na minong'ono mingi na wenye nguvu nyingi ya kutaka kukandamiza, kwa sababu nami nimepita kwenye mapambano makubwa. Kupigania haki ya watoto wasiumizwe na madawa ya kulevya sio jambo dogo. Kulinda watoto wasiingie kwenye ushoga na usagaji sio jambo dogo. Wenye nguvu walipambana, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan akaziba masikio. Na leo tunapoongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kuna heshima na stahili kupata katika mkoa huu, anatakiwa apewe Mungu na Daktari Samia Suluhu Hassan. Asingekuwa yeye, nisingepata nafasi ya kuwa mtumishi. Asingekuwa yeye, nisingepata kugusa mioyo ya watu. Na inawezekana asingekuwa yeye kunipa nafasi hapa, hata ili kongamano leo lisingekuwepo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba umfikishie salamu za upendo, mpatie maua yake, mwambie mdogo wako anakupenda, anakushukuru na anasema asante sana kwa heshima uliyompatia ya kufanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimeoa hapa Arusha miaka 15 iliyopita. Niko nakuja tu kweli naondoka, nakuja tu kweli naondoka. Lakini kupata heshima ya kuwa mtumishi hapa sio jambo la kubeza hata kidogo, ni heshima kubwa, na wale wote ambao tumewagusa basi ni sehemu mojawapo ya kazi aliyotutuma kufanya. Hivi ninavyoongea kuna madaktari bingwa wanaendelea pale katika uwanja wetu, na penyewe nikitoka hapa nitapita kwenda kuaga, ambao madaktari hao wamekuja kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha bila kubagua kabila, dini, rangi wala walikotoka. Na jana tumehudumia wananchi 1600 na leo tunaendelea kwa siku 7, na nimeongea na mdogo wangu Kenan, mkuu wetu wa mkoa mpya wa Arusha, ya kwamba aje nimkabidhi aendelee na kazi ya kuwahudumia wananchi.